Picha ya kwanza kabisa ambayo ilinijia, hata nilivyokuwa nikifanywa interview wakati niko darasani, nilisema mtu wa kwanza kabisa ambaye natamani kumtengeneza ni Mama Samia, then wa pili ni Diamond na Alikiba. Kwa sababu tayari nina mwakilishi wa kike ambaye ni mama, mimi nataka kupita sehemu ambazo nita trend. Unajua biashara ni kujitangaza, na ili ujitangaze ni lazima uongelewe. Mimi siwezi kutengeneza wewe video. Unajua sitakuwa na amsha. So yani nimewatarget hao, na nikipewa nafasi ya kuongeza mwanamke wa pili, basi atakuwa ni Wema ama Uoya. Sasa kwenye upande huo wa Diamond sio mwanafamilia sana kwako. Yaani nikimaanisha sio mtu wa karibu sana na kwenye shughuli zake nyingi. Unahisi pia itatengeneza ukaribu wako na yeye, labda hata kwenye kushiriki kwenye matukio yake, kupata tenda za shughuli zake? Video nikiongelea ile ukweli kabisa, ukisema sio mwanafamilia utakuwa unakosea. Ukiniuliza hela ya hali na hela ya Diamond umekula sana hela ya nani, mimi nitakujibu ni ya Diamond, na mpaka utashangaa. Yes, kwa sababu hali tulikuwa tunaishi kama kindugu. Diamond ni kama mteja wangu. Kwa hiyo yani nimekula hela yake, nisiwe mnafiki. Kifupi ni kwamba Alikiba unafanya kazi za bure, kwa Diamond unalipwa. Si kazi za bure, unajua kuna ile kindugu. Umeelewa Si kazi ya bure. Kuna ile kindugu kwa sababu wewe tayari umesha kwa, let's say sasa hivi Kabwili, unajua Kabwili ni mdogo wangu. Leo Kabwili anasema natamani kula wali kuku. Utamchaji? Amesha kuja hapo nyumbani, utamchaji. Kwa unapika kama familia. Lakini when it comes kwa Nasibu, yeye anakuambia sasa labda tunataka chakula cha watu kadhaa, hela hii hapa. Au mama pale anakujaga mwezi wa Ramadhani, tunataka iftari ya Wesma, hivyo. Mara ngapi umemfanya shughuli za Diamond? Birthday ya Tanasha na mama Dangote, then nikafanya Wasafi biriani. And na mwezi wa Ramadhani huwa wanachukua sana chakula kwangu sana. Kiwango cha chini kabisa ambacho uliwahi kulipo ilikuwa ni bei gani na Diamond? Hakuwahi kunipa kiwango cha chini, kwa sababu hivi akija kununua kama zile iftari nini akiwa wanapeleka kule inakuwa ni chakula cha kawaida, lakini kwa ile event yake ilikuwa hela nyingi. Yeah. Kama ngapi? Asiseme, ila watu walikuwa wengi. Kwa hiyo kulisha watu wengi, afu yule pale ana longolongo, kumwambia shilingi fulani ikaletwa kweli. Yeah. Hapa iende ili isiende kuleka maswali na utata kwa Alikiba na kuaje. Yaani akikwambia Ramadhani kufuturu, unapeleka tu futari na kwenye familia kwamba no malipo no. Unajua video. Sijui ilinitokea nini, lakini hali nilikuwa naona yani kama yani mdogo wangu kabisa ambaye nimezaliana naye tumbo moja. Kwa mimi siwezi kufanya kitu yani ile kwa kutaka. Though kuna wakati nilikuwa natamani anisupport especially kwenye kipindi chao cha harusi. Yani nilikuwa nategemea zile vyakula buffet zile labda nitapewa mimi. Umeelewa? Lakini unajikuta haupewi. Unasema sawa, labda kwa sababu ni Ali na Abdul, labda Zabibu akiolewa watanifikiria. Kwa hiyo yani ikawa inaenda, lakini mwisho wa siku ngasema anyway labda wana reason yao. So mimi bado nita play part kama familia. Sasa wewe hawezi mdogo wako narudia tena anakuja anakuambia ana njaa ametamani kitu tena wewe uanze kupika. Yaani mimi moyo wangu uko hivyo. Nikimpenda mtu yani kama nikimchukulia ni ndugu yangu, basi ndamchukulia ndugu yangu kabisa tumbo moja. Ila mara mwisho alipokuja kula aliniliva. Mwezi gani? Hata sikumbuki kwa mwaka juzi, sijui 2019. Aliniambia Amina ameniambia wewe unalalamika sana siji kula, ndio nimekuja sasa. Ngambia kwa wewe umekuja kwa sababu mke wako kalalamika Asa hamna na kuzingua bwana, akaja pale akala. Lakini huna kinyongo nayo kwamba pamoja na kwamba umejitoa lakini hakupi baadhi ya shughuli kuzifanya ambazo zingekupa wewe fedha. Yaani huna kinyongo nayo. Video. Mimi Ali ameniblock. Instagram. Baada ya kuposti tu ile issue ya kuniomba msamaha, nikamfuata WhatsApp. Nikamwambia nimeona, lakini kama na mimi kuna kitu nimekukwaza, naomba unisamehe. Akasoma hapo hapo akaniblock. Baada ya kublockiwa, still hatoki mdomoni kwangu. Ndio maana nakwambia mimi nikimpenda mtu kama familia, namchukulia hivyo kwa sababu familia hamwezi kupatana siku zote. Mnapatana, mnagombana, mambo yanaenda sawa hivyo. Lakini sina kinyongo naye. Yaani sina, sijawahi, na hata nikisema nijaribu aidha kwa kupandikizwa au kwa kujipandikiza, I can't.
Sijui kuna bondi gani, sijui. Lakini mimi na mke wake si unaongea naye, una chat naye. Baya mno. Unajamuuliza mbona mmeo kani block? Nilimuuliza, Yaani abu bwana acha bwana. Nilimuuliza na nilivyomuuliza akaniambia hata mimi sijui. Mama je, mama yake? Hapana, unajua mambo mengi sio lazima mpaka afike kwa mama. Dada zake akina Abdu, kina Zabibu. Sikuwauliza, nilimuuliza mkewe. Yeye mwenyewe kumpigia simu. Mbona umenitia block? Sasa mtu kama akakublock anamaanisha nini? Hakuhitaji. Sasa bado unapiga simu ili ugundue nini? Utukanwe au uanze kufokewa? Unajiongeza. Unampa muda. Ni mdogo wangu, still ni mdogo wangu. Kama siku itampendeza atani unblock sawa, lakini mimi sikuona sababu yeye kuniblock. Hata yale maneno mnaisi ya kumta hivi kaka yangu, lakini mimi nafanya yeye athamini, kama mbona anipi shughuli zake, uone kama ndo alimkwaza. Sikuwahi kuiongeleaga hiyo. I think leo ndo mara yangu ya kwanza kuongea, umeelewa? Yani kama niliongea sikuifungua hivi, na mara nyingi wakiniuliza huwa naongea kwamba ni mimi ndo nilichagua kumsupport Ali, sio kwamba Ali alichagua kunisupport mimi. Sijui unanielewa hiyo? Mimi ni fani wa Miladayo, simforce yeye kuwa fani wangu mimi. Yaani kwamba Miladi yeye mimi naangalia, nasoma magazeti, sijui nasoma hivi hivi. Miladi, you have to support me. Hell no. Sasa ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuwafafanulia Watanzania waelewe. Lakini bado inakuja watu, unajua Wabongo sijui tumeumbwaje katika ile hali ya ujamaa, sijui ni vipi. Kwa hapana, iwezekani unaonekana unajipendekeza, sijui hivi na hivi hivi. Mimi natukanwa video. Mimi napitia mambo mengi sana baada ya issue. Lakini mwisho wa siku funika kombe mwanadamu. Unatukana kina nani hao? Wewe usomagi comment kwangu . Yaani mpaka sasa hivi naogopa kupost, hata akitoa nyimbo, akitoa kitu, hata kama anatamani kupost sipost. Kwa sababu mimi pia ni binadamu na watoto. Na moyo. Anything you have kuambia Tanzania? Jamani, tusiwe wepesi wa kuridhika. Kwa sababu kama mimi hapa leo hii nilikuwa najiona niko full package, lakini kumbe vitu vingi nilikuwa sivijui. Lakini kupitia hili nimejifunza vitu vingi. Yaani unapojiona umefika, jua kuna mwendo mbele yako.